Sasa tuko katika hali mbaya nchi yetu ya Kenya. Manake wengi watu wanalia ati hali ya maisha imepanda sana. Bei ya bidhaa mingi zimepanda. Unga imepanda. Mafuta imepanda. Sukari imepanda. Karo ya shule imepanda. Eh? Kila kitu imepanda, sio? Ndiyo sababu sisi tumewaambia hao watu ya kwamba wachini kubebeka kuongeza mzigo mwingine juu ya punda. Na punda tayari imechoka. Hii mambo ya ushuru ambayo wanataka kuweka itakuwa mzito zaidi kwa wananchi, hawezi kumudu. Ushuru unataka kuongeza kwa kila kitu. Wengine wanataka kuongeza kwa mafuta. Wengine wanataka kuongeza kwa petroli. Wengine wanataka kuongeza kwa bidhaa zingine ambayo watu wanatumia kila mara kwa mara. Hata wale wanawake ambayo wanashuka nywele ya watu na kurembesha watu na hiyo bidhaa zote wanataka kuweka ushuru. Kila kitu. Ukilipa hata insurance ni na kampuni wanataka kuweka ushuru juu yake. Maisha itakuwa gumu sana kwa wananchi. Ndio tumemwambia jamaa wacheni kuongeza hii gharama ya maisha. Sivyo? Sinyi mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ya punda. Nimewambia hawa ya kwamba punda ya Kenya imechoka. Na Kenya wana uwezo wa kukataa. Pili, kitu ambayo tunasema vile vile sisi kama wanaazimio. Ati Kenya ni Wakenya wote. Nyinyi hapa nyote nyinyi ni Wakenya. Lakini kuna mtu mwingine anasema ati Kenya ni kampuni. Ati kuna wengine wana hisa mingi, wengine wana hisa kidogo, wengine hawana hata chochote. Ati some people got shares, more shares than the other people. And there are those people who don't have shares. Kama wewe huna shares unafanya nini Kenya hii?